na sabuni anatoa nani kufua anatoa nani? Yaani wewe ukubwa wote bado unacheza michanga. Alafu bado tu unafurisha naye mtoto kucheza michanga. Hivi una akili kweli? Sasa tunacheza. Unacheza nini? Ndio ucheza na mtoto hapo mcheza michanga. Mwangalie miwani yake kama kobe. Sasa subiri shemeji yako aje. Unanifanya subiri. Mwangalie kubwa zima au mtoto. Sele, mama yako yuko wapi? Mama yuko tano. Ah. Mume wangu. Ah. Mume wangu, nilikuwa napika huko naenda vijioni. Unaona ile nguo hizi za sele za sikukuu. Mama nilikuwa mwanetu nguo. Sele. Sele. Hebu njoo uone nguo zako. Njoo uone baba kakununulia nguo nzuri. Baba, anulia nguo. Anulia nguo yangu. Nyingine hii hapa sele. Hii utafanya na ile suruali yako nyingine ile ya ndani ile. Sawa? Anuria nguo. Basere unajua kuchagua. Sinajua tena nguo zetu. Wewe hapa utafanya ile nguo ile suruali ya kitambaa. Nguo yangu ya faida. Sasa mimi za kwangu ziko wapi? Ona. Wewe nitakunulia tarehe moja. Ona, ona. Jamani, tarehe moja jamani. Sasa una sira za nini? Mimi kachuku naangalia nyumba hapa nyumbani afu eti mbona unamnunulia peke yake? Ona. Nimebandika mboga. Ole wako udokoe. Wewe ndugu yako na matatizo. Matatizo sana. Sote mwanangu nikukunjie nguo yako. Oh. Acha. Leta miasira yako. Matatizo yule. Tume nivaa yale masempeli sivai. Hii baba yetu tishia kamba kujinyongia. Wanaojinyonga waseme wewe. Kujinyonga mchezo. Hebu. Ndio ndio uchoro pumbavu wewe.